CLATOUS CHAMA, CHAMA! Pale unaposikia jina CLATOUS, basi unamalizia kwa kusema CHAMA. Na leo tunaenda kutazama goli za CLATOUS CHAMA. Kwa mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uwe wa kwanza kuzitazama goli za CLATOUS CHAMA. Hii ni SwenxOnline upande wa YouTube, tambua kwamba Facebook pamoja na Instagram pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja tu, SwenxOnline. Na kuletea matangazo moja kwa moja kutokea katika studio za SwenxOnline si mwingine, majina yangu naitwa Zo Salfa. Tunapewa nguvu na wewe mtazamaji. Kwa hiyo usisahau kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe. Kama mwanzo nilivyosema, kama mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uzitazame goli za CLATOUS CHAMA. Bila kupoteza muda zaidi nisikuweke sana, tuanze na goli hili hapa ambalo CLATOUS CHAMA aliweka historia siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2022 kuwafunga Dodoma Jiji goli la penalti. Mtazama alafu nitarudi. Vamos a hacer un cuadro penalti. CLATOUS CHAMA. Cuadro penalti. CHAMA! Ilikopo ni dakika ya 57 ambapo alipewa CLATOUS CHAMA penalti kuwafunga Dodoma Jiji, na penalti hiyo ili wini. Ilikopo ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2022 ambapo aliweka historia ya kuwafunga Dodoma Jiji goli la penalti. Vipi kuhusiana na hilo goli la CLATOUS CHAMA, umelionaje? Niandikia hapo chini ya comment maoni yako. Bila kupoteza muda, twende katika goli jingine ambapo CLATOUS CHAMA aliweka historia siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 kuwafunga Biashara Mara United. Ilikopo ni dakika ya 19 ambapo alipatia Simba Sport Club goli la 3. Mtazama alafu nitarudi. Na miwili mpira. Pape Osman Sako anamwacha wa kwanza. Pape Osman Sako anaweza cross kwa CLATOUS CHAMA. CHAMA! Pape Osman Sako akampa pasi CLATOUS CHAMA ndani ya 18, afu CLATOUS CHAMA akafanya kama mashabiki wanavyotaka. Akaipatia goli la 3 Simba Sport Club, ambapo akaweka historia tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 kuwafunga Biashara Mara United. CLATOUS CHAMA, huyo ni CLATOUS CHAMA. Unamalizia kimoyo moyo. Eh bwana, paka hapo na hisi kwamba umeenjoy. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako chini ya comment hapo. Majina yangu naitwa Zo Salfa kutokea SwenxOnline. Bila kupoteza muda zaidi, twende katika goli hili hapa ambapo CLATOUS CHAMA aliweka historia siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 2 mwaka 2022 ambapo alipatia Simba Sport Club goli la kwanza dakika ya 80 ambapo aliwafunga Mbeya kwanza. Tazama hilo goli alafu nitarudi. Ni Sako. Sako bado. Nafasi nyingine nzuri sana ile inacheza kadadi bado. Oh! Yes! Ndani ya 18 CHAMA akafanya kama alivyoagizwa. Eh bana, sijaona vizuri. Emfanya kulirudia hilo goli mzee baba. Alipoteza balance Chris Kobe. Huyo ndio CHAMA ambaye aliweka historia siku ya tarehe 6 mwezi wa 2 mwaka 2022 kuwafunga Mbeya kwanza goli la kwanza. Yapi maoni yako bana? Niandikia hapo katika chini ya comment. Majina yangu naitwa Zo Salfa kutokea SwenxOnline. Nadhani paka hapo umesha enjoy na pia na mimi pia umenipenda. Kama wewe ni mpenzi wa mpira, basi uwezi kuacha kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe, wewe mpenzi wa mpira. Bye bye, tukutane tena katika video nyingine.